Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tukaribie katika kufahamu leo tena, kufahamu vipaumbele vya ufalme, kufungamana na vipaumbele vya ufalme. Alfajiri ya leo, jiinua wewe kwa jina lako Yesu. Amen. Ni mwendelezo wa siku 10 za maombi. Niukaribishe katika mwendelezo wa masomo yetu haya ambayo yamekuwa yakibariki watu mbalimbali, nchi mbalimbali na hata sehemu mbalimbali ambapo wewe upo, yamekuwa yakikufikia kwa wakati na muda kama huu ambapo wewe umeweza kuingia katika siku hii ya leo. Lazaro Channel hatujawa nyuma, tupo mbele tukizidi kuendesha masomo haya, tukizidi kubarikiwa kwa namna ya kipekee ambapo Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni amekusudia katika mwendelezo wa siku 10 za maombi. Ni siku ya Alhamisi. Siku ya leo tunaendelea na maombi yetu haya, kufungamanishwa na vipaumbele vya ufalme. Ndio maada ya somo letu, na fungu elekezi ni kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Pastor, inasemaje sehemu hii? Neno la Bwana linasema, ndio, basi wao walipokutana wakamuuliza wakisema, Bwana, je, wakati huu ndipo utakaporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati au majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Katika mamlaka yake mwenyewe. Ishi hapo mtu wa Mungu. Sikiliza nizungumze hivi. Wanadamu siku zote akili wao inafikiria mambo ya duniani. Narudia tena hii point. Wanadamu siku zote akili inafikiria mambo ya duniani. Na ndio maana leo hata wewe utakuruhu hii. Watu hapa wanawahi wapi? Kanisani hata uzungumze kivipi? Kwa sababu mambo ya duniani ndio tumeyafanya kwa ya mbele zaidi. Fikra zetu tumezifanya tufikirie mambo ambayo leo tunayaishi hapa duniani. Na ndio maana hata Yesu alikuwa anajaribu kuwahamisha. Na ndio maana hata somo hili linajaribu kunihamisha mimi, linajaribu kukuhamisha wewe, kuachana na kufungamana na ufalme wa duniani ambao unafikia mwisho, kuachana na kufungamana na ufalme ambao leo unauona hapa duniani. Na ndio maana unabii unazungumza ufalme huu, unabii unazungumza ya kwamba utakuja uishe ufalme huu. Falme zote ambazo tunaziona leo, falme zote ambazo zinatawala katika dunia hii vitakuja kuisha. Sikiliza mtu wa Mungu, nikwambie, Yesu Kristo leo anatukumbusha kufungamana na vipaumbele vya ufalme. Baada ya kufungamana na vipaumbele vya ufalme, hawa wanafunzi walikuwa wanamuuliza kwamba sisi ndipo anawaambia kwamba hayo hamna haja nyie ya kujua haya yote, bali Baba yenu wa mbinguni anayajua haya yote. Kwa hiyo mnachopaswa tu nyie ni kumwangalia Kristo huyu. Baada ya kumwangalia huyu Kristo, mstari wa 8 ndipo sasa anazungumza. Endelea Pastor. Anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Ndio. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa dunia. Anawadhibitishia ya kwamba baada mimi nahitaji mfunguliwe. Kristo alikuwa na dini na watu hao wafunguliwe na Roho Mtakatifu. Sikiliza hapa. Anasema hivi, mtapokea nguvu. Nguvu sio ya kibinadamu, bali ya kiroho. Nisikilize mtu wa Mungu. Tunaposema kufunguliwa, hatua ya kwanza kufunguliwa ni kufunguliwa kiroho. Kufunguliwa kwa mambo ya kiroho. Na ndio maana Roho Mtakatifu ndio waga anafungua haya. Sikiliza hapa. Analeta anasema kwamba neno la Kigiriki linamaanisha dunamis. Dunamis ndio neno la Kigiriki linalomaanisha habari nzima ya uwezo wa Mungu kufanya mambo yasiyowezekana. Dunamis ni uwezo wa Mungu, neno la Kigiriki linaloashiria kufanya mambo ambayo anayafanya Mungu yasiyowezekana kwa binadamu.
Narudia tena, omba ombi au jambo ambalo wewe hauliwezi. Omba jambo ambalo wewe hauliwezi. Siku 10 za maombi hizi, omba jambo ambalo hauliwezi. Dunamis inamaanisha ni uwezo, ni neno la Kigiriki, uwezo usiokuwa wa kibinadamu. Mtapokea nguvu baada ya kuajilia ndani yenu Roho Mtakatifu, na baada ya kupokea hiyo nguvu anaashiria sasa kwamba mtakuwa mashahidi, maana hamtakuwa na muda wa kuogopa kutangaza neno la Mungu, maana hamtaogopa. Mungu anasema nini? Sikiliza hapa, nilipenda katika somo hili, siku hizi 10 za maombi zinanibariki sana. Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu yeye anajitambulisha ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni muwezeshaji. Kama hauna Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu, ni sawa na kitu ambacho kipo hakina injini. Mimi nafananisha Roho Mtakatifu ni kama injini. Kama hauna nguvu ya Roho Mtakatifu, kama bado hajakujilia Roho Mtakatifu katika moyo wako, nikukumbushe katika siku 10 za maombi hizi, leo hii baada ya kuomba kufunguliwa kwa Roho Mtakatifu, omba mambo yasiyowezekana. Kuna mfuatiliaji ananitazama hapa, natamani atamke atume ombi ambalo haliwezekani, jambo ambalo haliwezekaniki. Ndio ambalo tunalitamani katika siku 10 za maombi. Ndio ambalo Mungu anatamani, jambo ambalo hauwezi kujifanyia mama unayetazama, hauwezi kujifanyia kijana unayetazama, hauwezi kujifanyia binti unayetazama. Sikiliza hapa, namaliza kwa kusema maneno manne yenye nguvu ambayo yanamaanisha kitu hiki. Nizungumze habari nzima ya Yerusalemu, ni nyumbani. Utakuwa shahidi pale nyumbani ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu. Au utamuogopa shemeji kusema ni habari njema, au utamuogopa wifi kusema habari njema, au utamuogopa mama mkwe kusema habari njema. Utasema tu nyumbani. Anatambulisha kwamba utakuwa sio nyumbani tu, watu wa karibu nawe, jamii, kabila, lazima watalijua hili. Sio hapo tu, anazungumza hiyo ndio Uyahudi, watu wa karibu nao. Anazungumza habari nzima ya Samaria, watu wasiokubali, watu wa tofauti na wewe. Ndio Samaria hii, watu wa tofauti na wewe, watu wasiokubalika, watu wa tofauti na wewe. Ndio anazungumza habari nzima. Mwisho wa dunia ni mataifa yote watajua hili, ni watu wote watajua hili. Natamani katika siku ya leo nifunguliwe mimi, niwe shahidi katika maeneo ambayo naishi. Sina muda wa kumwogopa mtu yoyote. Kuwa shahidi hata kwa bosi wako. Unaogopa bosi na nini? Kuwa shahidi katika sehemu ambazo naishi. Unaogopa nini? Kwa Mungu. Alhamisi ya leo, kubali, teua kuwa shahidi katika mazingira yote yale, maana utakuwa tayari umejifungamanisha na ufalme huu wa kimbingu. Ufalme huu tunaandaa watu duniani. Ufalme huu sio ufalme wa kibinadamu, sio ufalme wa Babeli, sio ufalme wa Jemi, sio ufalme fulani ambao leo tunauita katika dunia hii, sio ufalme fulani ambao leo unaofahamu wewe. Ni ufalme wa kimbingu. Kubali kufungamanishwa kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Baada ya kufungamanishwa, mwambie Mungu jambo lolote lile. Tuma jambo zito lolote lile. Mwambie Mungu jambo zito ndani ya moyo wako lolote lile. Serious na kuhakikishia Mungu ataenda kufanya. Naenda kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tumeamua kufungamanishwa na vipao mbele vya ufalme. Ufalme ni wako, utawala. Ufalme huu ni utawala. Mfungamanishe binti huyu ashinde changamoto ambazo anazipitia. Baada ya hapo, mpatie uwezo, mpatie nguvu, mpatie mamlaka, mpatie uwezo wa kuweza kusonga mbele, mpatie uwezo wa kuweza, Mungu wa mbinguni, kusema neno lako. Awe shahidi ofisini, awe shahidi kwa marafiki zake, awe shahidi katika mazingira yote ambayo anayapitia leo, na atazame ufalme wako. Vitu vya duniani vinaisha, haijalishi ni changamoto zipi ambazo anazipitia. Usimpite. Kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, tawala maisha yake
Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amina. Mungu akubariki sana. Niukaribishe kesho Ijumaa, mwendelezo wa siku 10 za maombi.